shidayako ni nini? Mimi mara ya pasta uh, kabla sijaja hapa kuna wakati niligonjeka gafla alafu ulikufa? Yeah. nikafa. ulikufa Nikafa kiasi cha masaa matatu lakini kule ambako nilienda nikapata roho zinapeanwa lakini sasa ilipofika roho yangu haikupeanwa ikarudishwa sasa nilivyorudishwa mi nikajipata niko hospitali daktari ananisukuma sijui alikuwa ananifanyia nini nikajikuta nimeshtuka nimeamka so nilivyoamka nikawa mtu akiniongelesha siski kuongea naongea lainsis baada ya hapo sasa nikaanza nika ku madam unatumika vipi usiku ukiwa melala Uh, pasta mimi, nilikuwa nikilala naona kuna nyoka ndio mm. analala na mimi twende alizana mimi watoto watanoongea uh, sasa kuna siku huyo mtoto mmoja alinijia kwa ndoto alikuwa nimelala akaninyonya upande huu uh. sasa huyu nyoka naye watoto watano yeah. sawa mm. wa huko E, wako huko alikuoa wa, analala na wewe kila wakati e, huwa anakuja analala na mimi halafu najikuta ninkona, niko na mimba nilifikisha watoto watano kuzaa halafu huyo mtoto watano huyo e, nilijikuta na Watoto wenyewe unawazaa unawaona huko ama dunia hii nawaona na kule nikilala hawa watoto lakini sasa nikizao wanachukuliwa sijui mahali wanaenda sasa huyo mtoto wa niliemzaa niliyemzaa aliniumiza sana huko kwa ndoto mpaka hiyo siku niliamka nikiwa pia ni mgonjwa yan nilizaa na kule nlivyoamka nkajikutana hivohiv sasa huyo mtoto wa mwisho akanijia siku nyingine nilikuwa nimelala akanijia akaninyonya titila huku mkono wa kulia lakini sasa akawa ni mtu lakini ana mabawa meusi huku anapepea watu vipi? Nyoka. Sasa huyu nyoka kiupande wangu mimi uh, huwa naota niko na pesa maanake kuna wakati ni, Ndiyo. nilienda osaudia nikawa nafanya kazi huko kiasi cha mara tatu mara kwanza plot mara pili pesa eh, sasa hizo pesa mi kama nimepata pesa naota usiku wake kuna kuna shida imetokea na ndugu zangu hwa kuna ndugu zangu wawili niliwaota hmm. ame, amelazwa chini hivi kuna jiwe chini alafu kuna jiwe lingine kubwa amelaziwa hapa e, juu ya kichwa alafu mkubwa wangu mwingine nikaota nika hivyo hivyo ni wawili huyu mmoja amewekewa jiwe chini na juu kwa kichwa unachukua pesa zao A mimi ndio huwa najiona pesa nikiwa na pesa najikuta pesa zimeenda na baki hivyohi Umeniambia hapa chini ndugu zako hao umewachukulia hizo pesa zao nyoka huyo ako dani yako do you confess that ndugu zangu huwa nawaona kule nyumbani wanapata kazi wana kazi mzuri lakini wakipata hawafanyi chochote hata walimtenga mama wali kitu mtenga. gani kwako kwa wao wakiwa na kazi nawaona hawafanyi chochote wanakuwa walevi jambo la kwanza eh, wanakuwa walevi na wanaka walevi kweli ni walevi wanaka walvwaona kwa ndoto wakiwa walevi na wanakawa nawaona kwa ndoto kuwa hawaendelei. Hawaendelei. Mm. We wasema nini kwa tika, unajua sio wewe ni hiyo nyoka ikasema nini? k eh, sasa ile nyoka mimi uwana tu wale ndugu zangu. E, hawaendelei, alafu namwona huyu mwingine amevishwa vazi leupe E, yuko nyumbani nyumbani memwacha hata juzi, juzi tu kuamkia jana niliota pia yeye amerudishwa kutoka kazi na na jana akarudishwa tu oh. akaenda kazini akarudi akanipigia simu akanambia lakini nimesimamisha kazi nyumbani kumwambia kamwambia nimeona hiyo ndoto usiku na huyu huyu nyoka akija mzee wako shughuli usikuhyoakihwanashu e, kuna wakati huyu nyoka alikuwa akikuja akitaka mimi, na mimi namwamsha mzee ili mzee alale na mimi unyokasi nikaribie sasa okay. huyu mzee anapewa usingizi analala anajisahau sasa nyoka ananiingilia sasa mimi kika keshoo unamwamsha Ehe. unamwamsha ndionyokasi anamwamsha lakini sasa anapewa usingizi mwingine. Ana ana, analala yani uelewi huyu yuko ama ameenda unamwamsha Hawezi. sasa mi yule mnyoka namwona mi ye hamwoni

maroho zote za waliokufa na manyoka hamna uwezo namwekelea mikono hii amtamuona safiri.